and featherweight Samuel Njau won their pre-matches in the Africa Boxing Championships in Yaounde, Cameroon. Bakari won a 3-2 split-point decision against Frontin Jewel of Mauritius. On his part, Njau secured a unanimous point decision against Chuta Ignace Aristi of Cameroon. Mchezo umekuwa mgumu kiasi kwa sababu height ya mpinzani wangu alikuwa ni mrefu, so ilibidi nitumie maarifa mingi sana na kuweza kujikakamua kuweza kumfikia ndio ili niweze kupata hizo alama, na pia nikaweza kucheza na kona ambao walikuwa pembezoni mwa jukwaa walionipeleka kuweza kunisaidia kwa maarifa ili niweze kumkabili mpinzani wangu. Na pia mabondia wenzangu nimewashukuru sana kwa kelele zao, manake kale nilipokuwa niko nyuma wananiimarisha ili niweze kujitahidi niweze kufikisha hizo point. Kenya's youth beach volleyball team is upbeat for a showdown in Trinidad and Tobago. The team, which will represent Kenya in the Commonwealth Youth Games, is eyeing a podium finish.